Leo nimefikiria kuhusu biolojia ya urutubishaji wa yai la mwanamke. Nikagundua kitu kimoja, kwamba kumbe nilizaliwa nikiwa mshindi tayari. Biolojia inatuambia kwamba wakati yai la mwanamke likiwa linarutubishwa, huwa kuna mamilioni ya mbegu za kiume zinazoshindania chansi ya kutungishwa mimba. Basi katika mbegu hizo zaidi ya milioni moja, ni mbegu moja tu ya kiume ndiyo inayofanikiwa kulirutubisha yai na hivyo kutengeneza mtoto. Nilivyojitafakari, nikagundua kwamba kumbe mimi sio mtu wa kawaida. Kama nilifanikiwa kushinda mashindano ya zaidi ya watu milioni tatu tuliokuwa tukishindania lengo moja la kutengenezwa kwa kiumbe, mimi nikashinda, nikawashinda hao watu milioni tatu, basi mimi kumbe, naam, nilizaliwa nikiwa mshindi tayari. Kumbe haya ninayoyaona leo yanawezekana kabisa kushinda, kwa sababu kipindi kile natungishwa mimba nilikuwa sina mikono, nilikuwa sina miguu, nilikuwa sina akili, nilikuwa sina macho, nilikuwa sina pua, lakini wakati huo niliweza kuwashinda milioni tatu. Je, leo hii ninayo miguu, ninayo macho, ninayo akili, ninao ufahamu, ninayo nafasi, umri bado unaruhusu, je, kwa nini mimi nisiwe mshindi? Leo nimeamua kubadilika mawazo yangu. Kuanzia leo nabadilisha, nimetambua kumbe mimi ni mshindi. Sijioni tena kama nilivyokuwa najiona jana, kwamba mimi ni dhaifu. Naam, katika kila siku inayoamka, kumbe Mungu ananitengenezea nafasi ya kuonyesha ushindi wangu. Nilivyolitafakari hilo, nikakumbuka katika maandiko ya kwamba kila siku Mungu ametuambia kwamba tuombe, kila siku Mungu ametuambia kwamba tubishe, kila siku Mungu ametuambia kwamba tutafute. Na katika kuomba kwetu tuseme kwamba utupe leo riziki yetu, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Kama nilishindwa jana, kama nilianguka jana, basi kuna uwezekano wa kufanya mabadiliko leo. Yale yaliyoshindikana jana yanaweza yakawezekana leo. Kuanzia hapo nilipata nguvu mpya ya kuyakabili yale ambayo niliona kama hayawezekani. Naam, na kushirikisha hata wewe pia unayetazama video hii kwamba inawezekana. Tulishinda, tunashinda na tutaendelea kushinda. Na kutakia wakati mwema, na uwe na nguvu tena za kusimama na kuendelea.